kucheki nikasikia tu roho yangu manze kuna vile tu na mbamba ni aje. Na ni mbamba. Mm. So unaona aje juu. Sasa social media. Mimi kuna vile Jomi, kuna vile nimekuteka ni aje. Eh. Eh, kuna vile nimekucheki mimi nikasema guys wakati ni kama kugote ijo 1 2 3 wala kusonganga. Mimi niko cheki kuna mimi na dai tu tukue kwa kitu tu atakana harakisha vitu lakini jo kuna vile tuna dai kwa tu na mde. Mimi hadi kuna mtu naongoja sijui yako wapi. So naongoja mtu mgani? Mtu ni mimi na nimekaa mala. No. Mm. Naishi wapi? Ah mimi naishi tu hapa hivi juu. Na mimi naishi huko kishini. Hiyo ni poa jo naweza kamingi wana kugotea ama. Hey, lakini usikuje weekend. Kwa nini nisikuje weekend na hiyo ndio sikupoa? Sijui niko na mtu. Mtu mgani? Sina date. Itabidi tu basi na unitafutie tu space kwa hati yako. Sidhani iko. Udhani kwa nini? Sikuwe hivyo, sikuwe mgumu. Sikuwe hivyo, hii life huwezi jua kesho. Niawe, huwezi jua kwa hivyo. Umesema aje sasa? Tumeza try things out. Cheki msupa. Ina aja tu try vitu out. Mini mge usuka wewe. Iza jo. Iza manze. Uko serious? Iza jo. Kumbafu. Mse kwa njia yeah, especially to beautiful kaya. Thank you. Alafu unaishi wapi? Hapa down. Si mimi naweza kupeleka tushaongea ongea 1 2 3 nipeleke hapo chini ama zii. Si naweza na peke yangu mimi niweza kufanya. Uende peke yako kwani si mimi naweza kupeleka ama kuna ngori? Ah yeah, but nafaa niende peke yangu. So mimi kuna vile mimi bamba hata niende na wewe chini nikikwambia moja mbili tatu ama unaweza zisema chopa sahihi lazima tuende. Mbona mbona utaki tuende? Azi si nilifaa niende peke yangu. Cheki basi kuna vile basi mimi nishakunywa kinywaji. What? So you mean when you penda? Mimi nishakufulia niaje. Mm, so unakaa wapi? Mimi nakaa hapa tu mbele kiasi. Okay, na unaitwa nani? Mimi naitwa Mike. Naitwa Mike. Wow, nice to know you. Yeah, so umesema aje maneno yetu hiyo wenye nimekuambia na dai kukuteka. Okay, so juu hapa na unaonekana waste time. Hebu tutembee hivi pole pole kimya. Lakini je, sikuwe hiyo mimi shakufia jo mimi siwezi endelea kutembea hivyo kama umenipata ama ni aje. Haina shida, si twende hivi tukiongea. Ukweli umenikubali ukweli. Oh, serious? Why not? Check it too. Mimi ni mjoska wewe jo. Iza jo. What? Iza manzi. Uko na ufala nini? Iza jo. Ah, iwe kwenda huko hata hizo. Hata hizo man. Pole manzi. Kwenda huko tumia akili. Wacha? Wow. Kuna vile tu umenice. Kwanza karangi jo, uko fiti ni aje. Sawa. So, mimi nataka tu tukwe kimoja hivi. Sitaki tu rush things. Nataka tu tuwe. But mimi niko na mtu. Sikuwe hivyo. Uwezi jua kesho hivyo aje. Haki siwezi mcheat. Na mtrust na mpenda. Ya kata una mtrust. Lakini na siwezi double deal. Cheki, hata mimi siwezi kuwa mse wa kando hivi. Mimi yake ni kama za kando siwezi. Usikuwe hivyo. Aki siwezi. Sikuwe hivyo. Chini na mbali mbali. Sikuwe hivyo mbali. Labda chini ya maji. Kituka hiyo mbali. Umekubali. Umekubali. Minu mgeo sika wewe. Kwenda uko. Kwenda kabisa. Wewe. Suka tana.